Jala, kitu ya kwanza mimi nataka kusema hivi. Na speaker ni alao kwanza nikataze mtu. Nataka kukataza Gaucho. Kitu ya kwanza. Gaucho amekuwa na ukumbavu mkubwa sana. Wewe Gaucho, kama unafuata Raila Odinga, kwenda fuata Raila. Wachana na Morara akae. Kazi ambayo Morara anafanya ni kazi ambayo inafaa. Morara ja kuitisha hata shilingi, my friend. Na hata tutaki pesa yako wewe Gaucho. Mimi nilituma 200 kwa hiyo Morara. Najua ile kazi anafanya. Wacha kwanza nipeane hii message tafadhali. Mimi nilikuwa nafikiria Gaucho unaongelea mambo ya bunge. Nataka kuleta hapa mambo ya Gaucho na Morara. No. Hatutaleta kama debate. Nimeachana naye. Mimi nilikuwa nafikiria maongelea mbaya mambo ya bunge. Sawa, nimeachana naye. Lakini Gaucho ashapata message. Hatutaki mpumbavu kwa Morara. Mpumbavu hatutaki kwa Morara. Mimi nataka kusema namna hii. IG Masengeli, wewe sio mkubwa kuliko sharia hii Kenya. You have to follow the rule of law in this country. Mimi ninajua nafuata maamuzi ya William Ruto. I know that. Rais William Ruto ndiye ameambia Masengeli asiende kotini. Na mimi wacha niwaambie wa Kenya, kama tutakuwa makini, hii nchi yetu ya Kenya itakuwa kama Uganda, where you don't follow any law. Yani hata sahi, well, mimi sahi nikishikwa hapa, nitahangaishwa. Kwani sharia imetengenezewa maskini tu? Alafu ati Masengeli haezi. Na hata mtu tu, hata kwanza hata hajakuwa confirmed. Mtu tu wako hapa anashikilia na anakuwa kitua ngumu. Uy, mtu, na akiwa je confirmed. Si mtu anaweza kutuua sisi wote. Watoto wenyewe kwenda kotini tu kuelezea mahali watoto wenyewe wako. Kwani inakuchukua gharama gani? And you are not paying. You have to follow the rule of law. Hatutakubali ukumbavu hii Kenya. Mimi nataka kuambia rais, wewe usiturudishe huko zamani, huko enzi za Moi. Ati watu wafuati sharia, ati watu wanapotea vile na ifai watoto wa watu. Rais mwenyewe akikuja kwa migi anasema ati hakuna Mkenya atapotea. Hakuna wa Kenya watachinjwa tena na kuwekwa mahali. Na saizi wanachinjwa. Bwana rais, wacha hizo bwana. Hakuna siku utakuwa mkweli. Ai. Kwani mimi nashindwa na Ruto, my friend? Mtu kwani alizaliwa tu na uongo? Ama alizaliwa ile siku ilikuwa ya uongo? Sasa karidhi hiyo siku. Ai. Bwana, wacha bwana. Masengeli, mimi nakwambia uende kotini. Na mimi nataka kuomba Mother Koome, wewe ndio president wa koti. Ambia wale majaji wote wasisikize kesi yoyote. Wagome mpaka Masengeli aende kotini. Yeye sio mkubwa kuliko sharia hii Kenya. Hata rais William Ruto hayuko mkubwa kuliko sharia. Lazima afuate sharia. Kwani Masengeli ni nani? Bwana, usitule hata kama ni mluya mwenzangu. Kaya hubu oloche mkoti. Saa hii watu wameanza kuseme eti Masengeli ni mtoto wetu, ati ni mluya. Usi lukua weza kucha ukona kota. Uwe efuwe niye sokwaka ile cha. Lakini efuwe sokwa murumila kwa ahaye kucha mkoti. Adiso pe kodota tawe. Sokwenya busi lukota. Mimi kitu ingine nataka kusema ni hii. Sisi kama wa Kenya, lazima tuungane. Hii vita ukiona Masengeli haendi kotini, mimi ninawaambia tusipoungana tukakuwa kitu kimoja 2027 tukatoa watu kwenye uongozi. Mimi ninawaambia 2027 Ruto akipita, na anajua ni tamu yake ya mwisho, atatuchinja sisi wote. Mimi nawaambia ukweli. Na wale wa Kenya wenye wanasikia wasikie. Kama wanajua kila mtu achukue kura hiyo siku, na vijana kuanzia miaka 35 kwenda chini, adui yetu ni mtu mmoja tu. Adui yetu ni njaa, umaskini. Wamesema hatuendi shule, wameongeza fee. Sasa na Ruto, adui wa nne ni Ruto. Tafadhali tuchukue kura, tutoe watu.
plus Raila Odinga. To me ninajua Raila ataanguke hiyo. Hiyo nani? Hiyo ni kushua 100%. Na atakuja tena, ataeka mkutano hapa Jakaranda. Aambie vijana, oe! Vijana sasa nimekuja. Haya. Akisema tu haya. Mumuambia hawende Bondo, mama Aisha amekuja. Hatutaki mchezo. Kwani mimi sinilikuwa mfuasi yake paka ni, sijaishi kwa kutoka nizaliwe. Sijaenda rumande kutoka nizaliwe, Raila alifanya nikakanyaga. So sikuje kujiambia. Mimi nataka kuambia tu kwa vijana. Vijana, peana hii message. Wale vijana wa university, wale wanaandamana kuhusu ati fee, hawataki fee ongezeke. Aa vijana wachukue kura, wasiandamane hapa bure. Hatutaki ukumbavu wa watoto wa university hawa. Hawa watoto ndio wapigangi kura kwanza. Hawa watoto wa university ndio mang'ombe ya mwisho. Na ndio kazi yao ni kuandamana. Ati wao fi wakiwa na rais hapa anasema atulikuanga mzuri kumbavu nyinyi. Mchukue kura 2027. Hatutaki watoto wa university ndio huwa anatuangusha. Mchukue kura, hatutaki tena hao watu. Hawa majambazi tena waingie kwa hizo uongozi hizo, hatutaki tena. Na Wakenya tukue kitu kimoja. Ukabila ndio tumesema hatutaki. Kabila yetu ikue Kenya. Na hii kama tutaacha ukabila, mimi nawaambia corruption itaisha. Na mimi nataka kuambia Morara endelee hivyo hivyo. Pesa tutakupea. Wavunje gari yako bado pesa tutakupea. Raila Odinga, William Ruto, Kalonzo Musyoka, Jimmy Wanjigi, wote ni takataka waende nyumbani. Hawa watu ndio wametumaliza sisi kama Wakenya. Kwani unafikiria Jimmy Wanjigi anakimbia kimbia hapa akifanya hivyo, unafikiria ni anatafuta? Anatafuta vile atatuibia pia yeye. Kalonzo anatafuta vile anatapata mwanya atuibie vile Ruto anatuibia. Hatutakubali hiyo maneno. Asante.